Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuwasilisha mbele ya baraza lako tukufu taarifa ya utekelezaji wa malengo ya baraza kwa kipindi cha kuanzia mwezi Julai hadi mwezi Septemba 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchukua fursa hii kukupongeza wewe binafsi pamoja na waheshimiwa madiwani wote kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi na wananchi kwenye majimbo ya uchaguzi katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Tunaamini kwamba waheshimiwa madiwani wataendelea kulisimamia na kulishauri vyema Baraza la Manispaa Magharibi A na kutoa maelekezo yatakayosaidia utekelezaji wa majukumu yetu kwa ufanisi kama ilivyokuwa katika vipindi vilivyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa shukurani zangu za kipekee kwa viongozi wenzangu pamoja na watendaji wote wa baraza kwa mashirikiano mazuri wanayotupatia katika kusimamia utekelezaji wa majukumu na malengo ya ofisi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya utekelezaji wa robo ya kwanza Julai hadi Septemba 2025-26 inahusisha taarifa za utumishi na utawala, mapato na matumizi, pamoja na utekelezaji wa shughuli za huduma za jamii, mazingira, maendeleo zinazotekelezwa kupitia divisheni na vitengo viliomo katika baraza. Mapato na matumizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba 2025, Baraza la Manispaa Magharibi A kupitia kitengo cha mapato lilipanga kukusanya jumla ya shilingi milioni 523,947,124 kupitia vyanzo vyake mbalimbali. Hadi kufikia mwezi Septemba 2025, Baraza la Manispaa limefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi milioni 597,577,493 ikiwa ni sawa na 114% ya makadirio ya kipindi hicho. Makusanyo ya mapato hayo yamefanyika kupitia mfumo wa ZANWITU unaotumiwa na mamlaka zote za serikali za mitaa baada ya mfumo wa zamani wa BUBIS uliokuwa ukitumika katika kipindi kilichopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, ongezeko la makusanyo ya mapato kwa kipindi hiki linatokana na ufuatiliaji na usimamizi mzuri wa vyanzo vya mapato pamoja na kuhamasika kwa wananchi kulipia tozo kama inavyoonekana katika kiambatanisho namba 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa matumizi, baraza lilipanga kutumia jumla ya shilingi milioni 523,947,124 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali zilizopangwa kutekelezwa katika kipindi hiki. Hadi kufikia mwezi Septemba 2025, jumla ya shilingi milioni 485,285 626,000 na senti 3 ikiwa ni sawa na 93% zimeshatumika. Pesa hizo jumla ya shilingi milioni 215,387,785 na senti 4 zimetumika kwa uendeshaji wa ofisi. Shilingi milioni 205,167,776 na senti 3 zimetumika kwa huduma za jamii, mazingira na jumla ya shilingi 64,300,000 jumla ya shilingi milioni 64,733,064 na senti 6 zimetumika kwa utekelezaji wa kazi za maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza lilipanga kutumia ruzuku ya shilingi milioni 373,775,000 kutoka serikalini kwa ajili ya malipo ya mishahara ya watumishi na kutumia jumla ya shilingi milioni 324,776,844 na senti 97 sawa na 87% kama inavyoonekana katika kiambatanisho namba 2. Taarifa ya utekelezaji na mafanikio. Tukianza na sehemu ya utumishi, mipango na utawala. Mheshimiwa Mwenyekiti, division ya utumishi na utawala ina jukumu la kusimamia watumishi wa baraza kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma, sheria namba 2 ya mwaka 2011 pamoja na kanuni zake za mwaka 2014. Jumla ya watumishi 162 wanasimamiwa na divisheni ikihusika waheshimiwa madiwani 22
na wafanyakazi wa kudumu 140. Division pia inasimamia wafanyakazi 114 ambao ni wafanyakazi wa mkataba. Mheshimiwa Mwenyekiti, divisheni ya utumishi imeendelea kutoa stahiki kwa wafanyakazi wa baraza ikiwemo malipo ya likizo, posho maalumu na kutoa fursa za mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu kwa ajili ya kuwawezesha watumishi hao kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hiki jumla ya wafanyakazi 14 walilipwa stahiki zao za likizo. Kati ya wafanyakazi 14 walipatiwa likizo ya kawaida na wafanyakazi 16 na wafanyakazi wawili wa likizo ya uzazi. Mheshimiwa Meya, baraza kupitia sehemu ya utumishi limefanikiwa kuwapima uwezo wa wafanyakazi wake wakiwemo wafanyakazi wa kudumu pamoja na wale wafanyakazi wa mkataba, ambapo jumla ya wafanyakazi 53 wamepimwa utendaji wao. Aidha, wafanyakazi wawili wamefanyiwa marekebisho ya mishahara yao na kubadilishwa kada, ambapo taarifa za watumishi hao zimewasilishwa Tume ya Utumishi kwa hatua zaidi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, sehemu ya utawala imeendelea kuratibu na kusimamia uendeshaji wa ofisi ya upatikanaji wa huduma za ofisi na vitendea kazi. Ofisi kupitia sehemu hii imeendelea kusimamia nidhamu za wafanyakazi pamoja na utunzaji wa mali za ofisi. Katika kipindi hiki baraza limefanikiwa kuratibu sherehe za ufunguzi wa kituo cha gari Mndo pamoja na uzinduzi wa soko na kituo cha mabasi Chuini zilizohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali pamoja na wananchi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, baraza la manispaa Magharibi kupitia kitengo cha sheria limeweza kupitia mikataba ya mabaraza ya vijana wa shehia 31 pamoja na kusikiliza jumla ya kesi 56 zilizowasilishwa ndani ya ofisi. Mheshimiwa Mstahiki, divisheni kupitia sehemu ya mipango imeendelea na shughuli za utaratibu na usimamizi wa mipango ya baraza ikihusisha uandaaji wa ripoti za robo mwaka, matayarisho ya mpango mkakati wa miaka 5 wa baraza unaoandaliwa kwa kushirikiana na mshauri elekezi, maandiko ya miradi na ufuatiliaji wa shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na baraza. Kwa upande wa miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, baraza kupitia sehemu ya mipango miji na miradi ya maendeleo imeendelea kazi za utatuzi wa migogoro, kutoa vibali vya ujenzi wa nyumba za makazi na kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika kipindi hiki jumla ya migogoro 13 imetatuliwa ikiwemo mizozo inahusiana na mipaka, njia pamoja na ile migogoro inahusiana na umiliki wa maeneo. Aidha, ujenzi wa vyoo vya kwa kisasi na choo cha wajasiriamali umeendelea kwa hatua ya mwisho ikihusisha kazi za uwekaji wa tarazo. Katika kipindi hiki pia baraza limeendelea na utekelezaji wa mradi wa maduka kwa nyanya pamoja na kituo cha mafuta Mbuzini. Kwa upande wa huduma za jamii, afya na mazingira, Mheshimiwa Mstahiki, wafanyabiashara 131 walikaguliwa katika shehia 10 ikiwemo vioksi 60 kwa maana ya mama na baba lishe pamoja na wajasiriamali 21. Aidha, ukaguzi wa skuli binafsi 67 umefanyika kwa lengo la kubaini changamoto zilizomo katika skuli hizo. Katika ukaguzi huo jumla ya skuli 31 zimebainika kuwa ziko katika hali isiyoridhisha na skuli 36 hali yake ni ya kuridhisha na zinapaswa kuendelea na kazi. Mheshimiwa Mstahiki, hatua mbalimbali zimechukuliwa kwenye nyumba zilizokaguliwa na wafanyabiashara wenye makosa waliopewa barua za wito wa kufika katika ofisi za baraza la manispaa Magharibi kwa ajili ya kupatiwa elimu ya afya, mazingira pamoja na kuwapima afya zao, ikiwa ni pamoja na suala la uvaaji wa sare pamoja na kuingia makubaliano ya kurekebisha makosa hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi la uondoshaji wa taka katika shehia zetu za Magharibi limefanyika ambapo jumla ya wastani wa tani 5444 zimezolewa, kati ya tani 5074 ikiwa ni sawa na 107%, zikiwemo taka za kwenye shehia, mahoteli pamoja na taka za barabarani. Mheshimiwa Mstahiki, jumla ya wajasiriamali 72 wamesajiliwa kupatiwa vitambulisho na wajasiriamali 605 wamepatiwa elimu. Vile vile jumla ya vikundi 12 vimesajiliwa katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Magharibi. Kwa Mstahiki, kwa upande wa mafanikio katika kipindi cha Julai Septemba 2025 baraza limepata mafanikio yafuatayo ikiwa ni pamoja na suala la ufunguzi wa kituo cha gari za abiria Mndo
ufunguzi wa soko la kituo cha mabasi Chuini, kupunguza mrundikano wa taka katika wilaya Magharibi A, ukamilishaji wa ujenzi wa chuo cha wajasiriamali Dole, kuungana na mabaraza mengine ya Zanzibar katika kutumia mifumo ya ZANUTU, kuongeza kwa mapato kwa kufanikiwa kukusanya jumla ya shilingi milioni 597,577,493 ikiwa ni ongezeko la 114%. Mheshimiwa Mstahiki, kwa upande wa changamoto na hatua za utatuzi wake katika kipindi hiki cha utekelezaji wa baraza limekabiliwa na changamoto katika utekelezaji wa majukumu yake. Miongoni mwa changamoto hizo ikiwa ni pamoja na hizo zifuatazo. Kuna changamoto ya mwamko mdogo kwa jamii katika kushirikiana na mabaraza ya juu, mabaraza ya manispaa, hasa katika suala la usafi, ambapo hapa mpaka sasa hivi jamii inaliona jukumu la usafi ni jukumu la baraza la manispaa peke yake. Lakini katika hatua za utatuzi wa changamoto hiyo, baraza linaendelea kutoa programu za uhamasishaji wa jamii juu ya masuala ya usafi kupitia televisheni, redio pamoja na mikutano ya jamii. Lakini hali kadhalika tumeweza kufanya operation maalum za usafi kwa lengo la kuimarisha usafi katika maeneo yote ya wilaya. Lakini pia tuna changamoto ya utayari mdogo wa baadhi ya wafanyabiashara kulipa ada kwa hiari. Hadi sasa hivi wananchi walio wengi kama hukuwapata walipe ada, basi naweza ukaikosa ada hiyo. Lakini kwa upande wa mwelekeo wa kipindi cha robo ya pili Oktoba hadi Disemba, Mheshimiwa Meya, kwa kipindi cha robo ya pili Oktoba Disemba, baraza limepanga kukusanya jumla ya shilingi milioni 551,783,120 na kutumia jumla ya shilingi milioni 551,783,120 kwa matumizi ya sehemu ya mipango, utumishi, huduma za jamii, matumizi ya mipango miji. Aidha, baraza linategemea kupokea ruzuku ya shilingi milioni 373,775 kwa ajili ya malipo ya mishahara ya watumishi. Hitimisho. Mheshimiwa Meya, katika kipindi hiki cha Julai hadi Septemba, baraza la manispaa Magharibi A limetekeleza majukumu yake ya msingi kwa kuzingatia bajeti na mpango kazi wa baraza mwaka 2025/26, sera, sheria na miongozo mbalimbali iliyowekwa na serikali kuhakikisha kwa masuala yanayohusiana na utoaji wa huduma bora kwa wananchi, usafi wa mazingira na kupendekeza